Wewe Tina wewe. Unajua unajitafutia matatizo. Na hauwezi jua labda mwanzo alikuwa anakuchora tu. Hivi, kwa unyama ule na unyanyasaji tuliokuwa tukimfanyia, unafikiria anaweza karudisha moyo wake kwako? Nikishindwa kumrudisha kwa nguvu zangu, nitatumia njia za ziada. Njia za ziada? Unamaanisha nini? Tina, mbona muuaji kiasi hiki? Ila James rafiki yangu wewe, kwa kila siku ukijisikia tu muda wote tu unakuja. Una kazi nyingine huko kazini jamani. Tushakuwa ndugu, tushakuwa marafiki. Kwa hiyo hii ni hali ya kawaida tu kutembeleana. Muda mwingine tunaongea tu kwenye simu. Unajua mimi nimeajiriwa ujue. Nikiachishwa kazi utaniajiri wewe. Mimi najua. Alafu unajua kingine ni kwamba mimi naona tusiishie tu hii kuongea hivi. Tunakuja dukani tunaongea, tunaongea kwenye simu. Mimi naona tusiishie hapa. Mimi naomba nikualike nyumbani kwangu chakula cha jioni. Nakwambia hivyo na maana yangu. Unajua sisi tushakuwa marafiki. Tushakuwa ndugu. Inaweza katokea mimi naumwa, nimedondoka ghafla, nyumbani kwangu upajui, simu haipatikani, lakini ukienda ukipafahamu, mimi nafikiri inakuwa vizuri zaidi. Kwa sababu hata ukinipigia simu sipatikani, unajua tu James anakaa nyumba fulani, namba fulani, unamtimbia. Yaani labda kitu kimoja ambacho James hujakifahamu. Mimi sio kwamba sipendi kutembea tembea, napenda, lakini kutokana na muda wangu nilionao wa kazini, ndio maana nakuta muda mwingi natumia kazini kuliko kutembelea tembelea hata ndugu. Hivyo basi sidhani kama kiukweli nitapata huo muda wa kuja kukutembelea. Yaani kiukweli muda mwingi sana nakuta natumia ofisini. Na umeniambia lini kwanza unataka nikutembelee? Nataka unitembelee leo jioni. Tukapate wote chakula cha jioni cha familia. Yaani bwana ungeniambia kesho. Yaani leo nina ratiba. Kuna mizigo mipya imeingia leo. Kwani lazima nihakikishe nimepanga mzigo mmoja baada ya mwingine. Sasa kama unavyojua kuna process, mara niandike mzigo huu hapa nipange hapa. Sidhani kikweli kama nitapata muda. Victoria, ina maana bosi wako huwa akupe hata muda wa kupumzika? Hapana, sio kwamba sipewi muda wa kupumzika. Ila huwa napenda nipumzike kama kuna sababu. Eza nakula. Ila kama bado kuna kazi, sioni kama kuna haja mimi kupumzika. Hivyo basi. Okay, sawa rafiki yangu. Nisikukwazi. Leo nitahakikisha namaliza kazi zangu mapema, nitakutembelea. Kweli utakuwa umetisha sana. Ila unifuate. Haina shida. Kukufuata? Na kufuata mapema sana. Yaani mapema. Sawa, basi haina shida. Kwa upande wangu mimi nimekuelewa. Umenielewa Yeah. Nashukuru sana rafiki yangu. Sasa huo ndio urafiki. Huo ndio ndugu na huo ndio umoja. Una maneno wewe. Mimi mapema sana nitakufuata. Maliza kazi zako zote, ukimaliza nipigie simu nikufuate. Imeisha hiyo. Imeisha Tasha, mimi natoka mara moja. James akija, mwambie nipigie simu. Au mtu yoyote atakayeniulizia mwambie nimetoka. Sawa bosi, nimekuelewa. Ila samani, nilikuwa na kipengele kidogo. Kuna mafaili nimeshindwa jinsi ya kuyaseti. Naomba unisaidie. Sawa, asante sana bosi. Baadaye. Sawa. Bosi, samani. Unajua kura yako haijakaa vizuri. Yeye anatakiwa haya majukumu, natakiwa niyafanye mimi. Nihakikishe muda wote uko smart. Samani. Siku nyingine haitojirudia jamani kipenzi.
ila sio kwa ubaya. Ni kwa ajili tu ya kukuweka smart. Tina, acha. Sikia nakwambia Tina. Hicho unachokihitaji hakiwezi kuwa. Alafu uwe na mipaka basi. Mimi ni bosi wako na hapa ni ofisini. Brown wa sasa hivi sio yule Brown ambaye umemzoea. Sihitaji nikuvunjie heshima. Kwa sababu nikiamua kukuvunjia heshima naweza. Sehemu yoyote na muda wowote. Basi tuwe na mipaka mimi na wewe. Kwa hiyo mimi kosa langu kukutengeneza wewe, si ndio? Kwa sababu sio mwanamke wangu. Na sio kazi yako ambayo imekuleta hapa ofisini kwangu. Kazi yako kuchezea kompyuta na kupanga mafaili. Basi uwe na mipaka. Kwa hiyo ungetoka uko nje watu wakakuona kwa raha yako imekaa vibaya. Sio ungekucheka? Tunatutia aibu sisi wafanyakazi wako jamani. Aibu yangu sio aibu yako. Nikichekwa mimi au cheki wewe. Na kuheshimu, jiheshimu. Hicho unachokihitaji kwangu hakitowezekana. Weka akilini. Nini na wewe? Umbea tu. Nafikiri muda si mrefu nitaanza kujutia maamuzi yangu. Kwa nini unasema hivyo? Nafikiri nimefanya makosa kumruhusu Tina afanye kazi katika kampuni hii. Bado hujaniambia. Kwa nini unaongea maneno hayo? Wakati natoka kwenda kupata chakula cha mchana, Tina akanisimamisha mbele ya Tasha. Kwa mawazo yangu, nilijua nataka tuzungumze masuala ya kiofisi. Kumbe sio. Amediriki kunishika na kutengeneza tai. Kama tupo chumbani vile mbele ya Tasha. Hivi ni kweli? Mimi nilihisi hii hali itajitokeza tena. Kwa sababu yule mwanamke tamaa yake ipo kwenye pesa. Na kwa sasa amegundua wewe pesa unazo. Kwa hiyo umeamua nini? Ama unafikiria nini? James, sina maamuzi mbadala. Mimi na Tina haiwezi kuwa. Inabidi uwe makini sana Brown. Kwa sababu yule ni nyoka. Na atabakia kwa nyoka. Nalijua hilo James. Akili yangu ipo kwake kwa sasa. Inawaza vitu vingine kabisa. Labda tunzungumzie Viki. Umetamka Viki umenikumbusha. Umenikumbusha pointi iliyonileta ofisini kwako. James, nafikiri unafahamu jinsi gani ninavyopenda kusikiliza habari za Viki. Hebu niambie, leo kuna jipya gani? Nimemwalika Viki nyumbani. Aje kwa chakula cha usiku. James, acha utani. Amsemaje? Tulia kaka, mbona haraka? Amekubali. Wow. Hajapinga kabisa. Hata kidogo. James, mbona umenifanyia surprise kubwa kiasi hichi? Sikufikiria na wala sikutegemea. Wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo lazima nifanye kile ambacho kitakufurahisha. Asante kwa kunipa taarifa. Basi acha mimi nitoke mapema nikajiandae kwa ajili ya kupokea ugeni. Boss. Samahani. Nakusikiliza. Samahani lakini kama nitakuwa nakupotezea muda wako. Mimi jana sikuwa na nia mbaya kwako. Nilikuwa tu nakurekebisha. Naona jana ulichukia. Na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukuomba radhi. Na kuahidi bosi, haitojirudia tena. Mimi sikufanya vile kwa nia mbaya. Na sio ulinilea tofauti. Nilijisikia vibaya nilipokuona uko sawa. Sikutaka uwe kwenye muonekano mbaya. Nisamehe sana bosi wangu. Unajua Tina, hii ni sehemu ya kazi. Mazoea yako ya zamani, tulivyokuwa tumezoeana mimi na wewe, usialete ofisini. Sikufichi, jana ulinikera sana.
lakini nikawa sina jinsi. Bosi, ndio maana natanguliza samahani na kuahidi bosi wangu haitojirudia tena. Na kuahidi nitabadilika. Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini naomba jambo hili lisijirudie tena. Kwa hiyo inamaanisha bosi umenisamehe kabisa. Na ndio maana nimekwambia jambo hili lisijirudie tena. Ningekuwa kama sijakusamehe, sidhani kama ningekwambia hivi. Tasha yuko wapi? Ameenda kupata lunch. Wewe mbona hujaenda? Mimi niko na mawazo kwa kile kitendo cha jana nilichokufanyia. Na ndio maana sikwenda. Ila kwa kuwa umenisamehe, nitaenda kupata chakula. Sawa. Nenda kapata chakula, ukirudi mje mfanye kazi zenu vizuri. Mimi natoka. Tutaonana kesho. Mbona leo umewahi bosi? Kwema? Kuna sehemu na wapi? Karibu sana rafiki yangu. Asante, nashukuru sana. Karibu sana. Karibu mno. Jisikie huru, jisikie upo kwako. Asante. Hapa unaruhusiwa kufanya chochote kile. Kuwa huru, kuwa free. Sijui unakunywa kinywaji gani? Hapana, kwa kweli. Sijisikii kunywa chochote kile kwa kweli. Hata maji? Hapana. Sina kiu kwa kweli. Lakini na pia nikupongeze. Pongezi ya nini tena? Nyumba yako unaendana nayo kwa kweli. Kwa lipi? Muonekano wake tu kiujumla uko vizuri sana. Mimi naona kawaida tu kwa sababu nimeshazoea. Unajua tena mtu kwake anaona kawaida. Sema tu umenyima kitu kimoja tu. Kitu gani? Sijaona picha. Iwe ya kwako au ya mke wako. Bwana mimi bwana bado sijaoa. Na sina mpango wa kuoa leo wala kesho. Kwa sababu wanawake wenyewe hawa pasua vichwa. Wewe unamhudumia na yeye anamhudumia mtu wake anayempenda. Kwa hiyo kitu mimi inaniumiza sana, nashindwa. Lakini siku zote Mungu anasema kwamba anampatia mtu anayefanana naye. Kwa hiyo ukiona labda mwanamke anakusumbua kwenye mahusiano, ujue na wewe pia kwenye mahusiano yako ni msumbufu vile vile. Mimi sina usumbufu wote ule. Mungu sana kumba kufanana. Ndio hivyo bwana rafiki yangu, karibu sana. Mimi hapa kikweli naishi mwenyewe, sina mke, lakini pia naishi na kijana. Na kijana wangu hapa ambaye ananisaidia kazi za hapa nyumbani. Yaani ndio nikasema house boy. Hapo sawa umemaliza kwa sababu nilikuwa nashangaa nyumba nzuri. Ina vyumba vingi naona hapa unaishi peke yako. Hapa nina house boy ambaye anafanya kazi hapa na nini? Mazingira ya nje, kukata manyasi ya ng'ombe kule nje. Hivyo yani. Okay, unadi mifugo. Nina mifugo kule, nina kuku, bata. Kwa hiyo kijana huwa anashughulika kule nje na ndani usafi. Swala ya kupika na nini kijana mwenyewe anashughulika. Iko vizuri kwa kweli. Kuliko kupika. Hongera sana, hongera. Unajua kwa jinsi unavyonielezea na umri wako, unaonekana wewe ni fighters sana. Yaani kweli kwanza mimi napenda kukaa na vijana. Sipendi kukaa na watoto wa kike kwa sababu naweza nikapata vishawishi. Tunajua tena ndio ile anakuja nani mfanyakazi wake wa ndani. Nani inakuwa nani kidogo shida. Sorry. Naomba nikaongea na simu mara moja. Hata usijali. Simu ya ofisi. Sawa. Hello. Ulipata yeah. Kwa James. Sikutegemea kama nitakutana na wewe leo hapa. Nimefurahi kukuona. Laiti ningelijua kama hii nyumba unaishi mtu mwenye roho kikatili kama wewe, nisingesubutu kuweka miguu yangu huko ndani. Hivi unajua ni jinsi gani nilivyokuchukia wewe mwanaume? Najuta. Yaani najuta tena macho yangu kukutana na macho yako.
Hivi lile tukio ulilofanya pale barabarani, nafsi yako ilipata nini? Afu kiangalia hapo ulivyokaa, unaonekana ni mtu mstaarabu sana. Lakini ukitoka nje, matendo yako ni machafu tena yananuka kabisa. Lakini dada, samahani, lakini mimi sikufanya makusudi. Ile ni ajali tu. Ina maana wewe hata siku moja je kukosea? Yaani maana kila nikikutana na wewe kama bango vile unanishikia tu. Sikia nikwambie, ngoja ugae kisa kidogo. Bosi wangu James aliniagiza sehemu na akanipigia simu akasema niwahi. Na ndio maana likatokea tukio kama lile. Sikufanya makusudi. Hivi ni mtu gani au binadamu gani ambaye anapenda kuua? Au mgonge tu bila sababu? Kwa hiyo alakalaka zako wewe ndio utaka kutoa uhai wa yule mtoto? Kwa sasa hivi yule mtoto ilibidi kama mlango uwe mchanga, kitanda kiwe ni majani. Wewe kwako ilikuwa ni sawa? Na ndio maana nimeomba samahani. Hebu jifunzeni basi kuwaheshimu watu, hata kuwaheshimu hata watoto wadogo. Na sijui ni kitu gani ambacho unaweza ukaja ukafanya kwangu ukanifutia lile tukio lote ulilofanya siku ile. Na kila nikikuona nazidi kukumbuka lile tukio lako la kipuuzi ulilofanya pale barabarani. Na kuchukia. Rafiki yangu. Vipi, unajua naye? Siwezi kujiwana na kijana mshenzi kama huyu. Mshenzi? Kivipi yani, unamaanisha nini? Huyu kijana niliwahi kukutana naye. Hana utu hata kidogo. Hana utu? Mbona sikuelewi rafiki yangu, unazidi kunichanganya. Hebu niweke wazi. Kuna nini? Mwambie kuelezea mwenyewe. Eti mdogo wangu, kuna nini? Unakumbuka kaka siku za nyuma zilizopita? Nakumbuka. Ulinipigia simu ukasema nikuheshimu mzigo. Kwa nilivyotoka kwa haraka nilifika barabarani kwa bahati mbaya nitaka kumgonga mwanafunzi. Lakini huyu dada ndo akatokea na kuweza kumsaidia. Ndio mara ya kwanza nakutana na huyu dada. Lakini huyu dada alinisema sana. Na kuchoka. Mimi siku nyingine nikaenda ofisini kwake kwenda kununua nguo. Akaendelea kunisema vile vile. Na ananisema kuhusu jambo lile la ajali. Na hata hapa ulipokuja umenikutana ananisema kuhusu hicho kitu. Labda James tu nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kwamba namsema kwa ajili ile ajali. Ninachomsema huyu kutokana na dharau zake. Unajua baada ya kufanya vile alifanya nini? Alifanya nini? Aliamua kufunga vioo vyake na kuondoka zake. Kiasi kwamba aliona mimi sina thamani wala yule mtoto hana thamani mbele yake. Basi rafiki yangu. Mimi najua hiyo yote jamani, mlikuwa mjuani. Lakini kwa sasa naomba tuishi kama ndugu. Mimi na huyu? Nisikilize kwanza. Kwanza sija kutambulisha. Sijui unielewa. Huyu bwana ndio yule kijana wangu ambaye nilikwambia. Mfanyakazi wangu wa hapa ndani. Huwa anamtuma mara nyingi sana kunisafirisha mizigo baadhi kwenye kampuni yangu. Sijui unielewa Kwa hiyo kama ilitokea mistake, naomba umsamee, pia naomba nisamee na mimi. Kama unavyojua rafiki yangu, mambo ya ajali ni vitu ambavyo vinatokea. Hakuna mtu ambaye anapanga kufanya kwa makusudi. Kwa hiyo naomba umsamee sana kijana wangu. Sawa rafiki yangu? Mimi sikufichi. Kila nikimuona huyu mtu, nafsi yangu waga inapata hasira sana. Angekuwa mstaarabu, ningeweza kumsamee. Lakini kwa sababu anaonekana ni mtu wa kujiona na dharau, siwezi. James tafadhali. Naomba, hapana James. Fanya kwa ajili yangu. Na mimi naomba ufanye kwa ajili yangu. Naomba niondoke nikae mbali kabisa na sura yangu. Nakuomba please. Fanya kwa ajili yangu. Na mimi naomba ufanye kwa ajili yangu. Naomba tutaongea kipindi kingine, naomba niende. Sasa ukimchukia huyu, sasa umenichukia mimi. Fanya umsamee, nisamee na mimi, tujenge familia moja. Ili mambo mengine yaendelee. Tafadhali James. Sio kwa ubaya. Si unapenda tuende kwa marafiki? Ya, napenda. Naomba niruhusu niende nyumbani. Basi sawa rafiki yangu. Samahani lakini kwa kilichotokea. Sijali.